Ni nadhani umenielewa mke wangu. Kwa hiyo ni hivyo, utamwonyesha chumba cha yeye kulala, utamwonyesha na choo ili akaoge awe safi. Niko chumbani. Okay, sawa. Subiri. Kwa hiyo mkafanya mambo yenu huko nje, mkatiana mimba, mkaona haitoshi, sasa mje muileleo huko ndani, si ndio? Kwa kigezo kwamba una matatizo. Mnanifanya mimi sina akili. Kwa nini unatembea na mume wangu? Dada, mimi sitembei na mume wangu. Dada, mimi sitembei na mume wangu. Dada, mimi sitembei. Mkwangu. Hii ni ajali tu kama ajali nyingine. Najua hujakusudia. Hii itakuwa siri yangu mimi na wewe. Na hata jua mtu mwingine yeyote. Vipi kuhusu familia yake ikiuliza? Mimi najua nitajibu nini. Nitatafuta namna yoyote ya kueleza. Niliahidi kukusaidia. Na ndivyo hivyo nafanya sasa. Tunda nyumbani. Uko sawa? Niko sawa kaka. Naona umelala mpaka saa hizi, nikahisi labda kuna shida. Okay? Mimi nahitaji kutoka sasa. Nielekee kwenye mizunguko yangu. Ndani vitu vyote vipo vya kupika, lakini acha nikuachie hela hii. Ili mradi unaweza chukua chochote kile ambacho utahisi kimepelea.
jihisi uko nyumbani, jihisi upo huru. Nimejitolea kukusaidia na ndivyo hivyo nafanya sasa. Haya, uwe na siku njema. Vipi? Tumbo inaniuma. Nikupeleke hospitali? Hapana kaka. Yaani mtu akiwa na ujauzito kuumwa tumbo ni hali ya kawaida tu. Okay. Mimi nimesahau simu yangu. Kwa acha nichukue simu. Haya. Okay. Basi mimi nakuacha. Sawa kaka. Kama hali itazidi utanipigia simu. Haya, asante. Kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani hicho? Niambie kwa huru. Kaka, nimekuja kuomba kama utakubali niende kwa shangazi nikamsalimie. Ha? Shangazi yako ni yule uliye nisimulia? Ndio huyo. Ndugu, naona sema mkubwa akosei. Sasa kwa nini nikukataza usiende? Nenda, ni ndugu yako yule. Asante. Marahaba. Natumaini kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Bravo. Hapo umenizilishia kuwa mwanangu umekuwa. Huh? Na hii kazi unaiweza na unaenda kuifanya ipasavyo. Nenda kayadithia hadithi hii vyema kabisa. Huh? Na yeyote atakayejipendekeza mbele yako ndio huyo huyo wa kupita naye. Hakuna changamoto yote unaipitia? Hakuna changamoto. Na kama ikitokea changamoto yote nitakwambia. Vizuri sana. Hatuna muda wa kupoteza. Nenda kaendelee na majukumu yako.